Lamu County. Unajua mheshimiwa rais, ukiangalia tulikuja na viti, niliuliza nikaambiwa viti ni 7,000. Lakini mheshimiwa rais, unaweza ona sasa wananchi wamejaa kona kila mahali kwa sababu wanakupenda. Na leo nikiwa kama mjumbe wa eneo hili, nataka niweke mambo bayana ama niweke mambo wazi. Sisi ni mimi nimesoma hapa Lake Kenyatta na nimesoma hapa Mpeketoni Secondary. Na mheshimiwa, one of your cabinet secretary ambayo ni Salim Mvulia ni school captain wetu katika shule hii miaka hiyo ya zamani. Je, ni kweli si kweli? Asante. Pia niseme hivi, alionesha uongozi kitambo na bado anaendelea. So we are very happy your excellency for kwa vile umetupatia kiongozi kama huyo. Nataka ni uwe mfupi na nitaje kwamba sisi hapa Lamu tunaishi na ndugu wa Kristo na ndugu wa Islamu, na tutazingatia tuone kwamba ushirikiano ule utadumu. Hata kama kuna watu wanaweka cheche ndogo ndogo, tutahakikisha kwa ushirikiano na uongozi wako utatushikanisha ili tuweze kuwa na amani. Jambo lingine ambalo mheshimiwa rais ulifanya wakati tuliingia katika bunge, manake nafanya muhula wa pili, ulikuja hapa mheshimiwa rais nikakuomba tukua Nairobi tujenge shule bweni Mpeketoni Girls Boarding School. Na ulikuja hapa ukachanga, ukaweka ile jiwe la msingi, na ukatoa milioni 3 zako za mfuko. Na pia ukanipa maarifa, ukaniambia vile nitaweza fanya na watu ya public works. Nataka nikuambie mheshimiwa, shule ile tumeijenga na sasa iko na watoto 360 wa wasichana. Lakini ile shule haina dormitories na hatuna fence. Wao mheshimiwa rais, ukitusaidia hiyo, manake it is the only boarding school ya wasichana ambayo sasa itakuwa maeneo haya. Ile ingine tuko nayo iko Lam Girls na ingine iko Pate. Kwa hivyo hii ukitusaidia, utuwekee ua na utujengee dormitories, basi itakuwa ni shule mzuri. Mheshimiwa rais, shule hii ya Mpeketoni Boys ndio shule ya National School katika Lamu County. Ninakuomba kwa heshima, shule hii iko na changamoto moja kubwa.